Mimi kwangu hakika tuko na shida. Sisi wa mama haturidhiki, hatutoshaki, hatukuni tukashiba. Tunaangamia na wajukuu, wengine hata tunalea watoto yatima, hata wazazi wao walipumzika. Unang'ang'ana upumziki. Nililea msichana, nililea kijana, analala kaburini, ananiwachia watoto, ninahangaika, sipumziki. Niliamka saa 11 kwenda kubadilisha hii serikali. Kumbe nilijiweka kitambi, ni hata kuniharibika saizi. Kwanza najiuliza, mwanawe kama mimi niko wapi? Mulizama mama mboga, nini gunia nimebeba, hakika. Nimebeba, naweza pewa kawaharua hapa na mtu, nipeleke hawa juku. Hawana wazazi, wananitegemea. Sabaki, tuko wapi? Tuliwachagua, mtulionekanie. Sasa, kama mtaki kutusaidia, mnataka wapi? Kwa mnataka tukupe kama watu wa Zakahora. Tunashughulika, gari ndio hiyo mnaongeza bei. Sasa tunaenda mhuko katai linaiza. Hakika tunanunua viazi ya 100 ikifika jioni iko na simu. Iko na simu huko nyuma kwa sababu ya kutembea. Hakika. Huko ninakuita mara 10. Hakika. Tulikuweka hapo. Tuliamuka saa 10. Tukakutoa aibu. Kwa nini na wewe utotoa aibu ya hii asida? Tukatie bei ya mafuta. Ya uga, baka ndakohoa. Mimi ninasikia kulia, sijapumzika, saizi ninaelekea wapi, ninabakiza wapi, ile stage ninaelekea, siku toka hii stage zilikuwa burimi, nipea amani hata nipumzike, nifurahie hii siku inabaki. Eh? Ninalea watoto, ninaelebaki nikilia watoto mahatima, kwani ninaelekea, na hata basari ya mtupei, unasambia basari ukipunanika, uyeni itoki mtano anaudisha nyumbani unakopa dani paka unalai kwa nyumba kwa sababu unaogopa ukikaa unaona mama kumbu anakuja anataka pesa unaunda hata zingine ulilala nje tafadhali nakuomba Ruto na mdogo wako tafadhali mtuone huruma waizi wanaongezeka na siku pende kwao nisha sasa uongo kila siku mnatuambia ulituambia baada ya siku 10 susa nikiweka na kuopa wani msichana wetu tunakupenda sana na tukuzaka kukuaibisha tulijitolea kabisa kubwa na kupona zizi wa mama wa soko tukakuchagua hakika hakika wewe susa nikiweka sikia kilio chetu susa ni wewe ni mtetezi msichana wetu tunakupenda sana tunakuomba. Sisi wa mama anakuru, tunakuba na sida. Na zungikuba hindi ya kaigine tano uzatawa hapi. Tutuwana uruma kujo tushugulikia. Niyo naami ya katano ikine tukukubuke. Usichoke sana kama vilo litoka. Tukurujia kwa jiana hizi kwa sababu naota kuhu netisaidia. Sina mengi ya kusema lakini naomba mtukubuke. Mimi kwa maoni yangu, sina amani kama mama mboga. Sasa hii serikali ilituambia ya kwamba, hii ni serikali ni asara. Lakini sasa imefikia saa hii, tumepata ni ya upwenyenye. Sasa sisi, mama mboga, tumechukuliwa kama watu wa kuipa. Sababu tunauza hata kwa barabara, hakuna mwenye anatuona kama tunafaa. Sababu hata kanjo wenyewe, wanatuona kama maumbwa wenye hawataki kutuona kwa hii barabara. Sababu barabara ni ya magari na ya wapita njia. Sasa hiyo, hata serikali ya juu tabatari inastahili kutuangalia. Kwa hiyo, hata hii mafuta ya wanaongeza, sisi ndio tunaumia, si wao wanaumia. Hata hii ni fea kwa barabara, sisi ndio tunaumia bado. Lakini sasa hao wa juu, bado wako tu na stare sawa. Sukari watushukisie bei, kila kitu mpaka unga, kila kitu watushukisie bei. Tafadhali hata sisi tujione ya kwamba kama tunafaa. Kanjo. Na kanjo wenyewe tafadhali mtuone kanjo. Mtuone. Wanatusumbua sana. Tunakuwa kama swara. Tunakimbia kama swara. Sababu hata sisi wenyewe vile tuko hivi, tuko na watoto, wanasoma, tunalea, wanastahili kuvaa, wakule, wasome. Sasa hapa hatuna nafasi hata kidogo ya kusomesha watoto. Sababu hata sasa watoto wako aftam. Na hatuna pesa hata kidogo ya kuwarudisha shule. Lakini unajua hata walimu hawajui kama wazazi tunateseka. Wakirudi tu shule tu hivi. Hiyo wiki moja ni kurudishwa nyumbani.
na hapa hatuna yani tafadhali serikali iweze kutuangalia. Hatuna amani kabisa. Yangu ni hayo. Mimi yangu ni kusema zaidi sana Mungu ametujali kwa bali tumefika, kwa sababu kama ni serikali tunategemea sisi tungekuwa tumeisha kabisa, lakini Mungu wetu ametushikilia. Kwa sababu hata haya anakuja kununua nguo, mimi ni muuzaji wa mtumba, kununua nguo wanakwambia hii si wakati wa kununua nguo, hii ni wakati ya kununua mboga na unga na sabuni. Kwa hivyo kuuza nguo ni moja wiki moja, unauza nguo mbili wiki moja. Kwa hivyo kupata pesa ni ngumu. Tunakaa unakuja town, gari ndio hizo tumeambiwa na makondakta tunaongezewa fare kuanzia leo. Sasa kukuja town bei imeongezeka, unaenda na 200 kurudi hakuna pesa, unaenda kukopa, una hata uingii kwa mshwari, unakimbishwa na watu wa mshwari, unakopa kila siku kurudisha unanunua kadi nyingine kwa sababu utaweza kulipa. But we thank God kwa sababu Mungu bado ametushikilia, ametuweka. Otherwise kama ni kutegemea serikali tungekuwa tumeisha, lakini serikali ningewaomba mtu mpunguzie maisha tafadhali. Mtu mpunguzie hata hii mitumba inatoka takataka kabisa. Tunafungua inatoka takataka. Unatoa shilingi yako 100, unatoa 1000 yako 10 unaweka kwa mtumba. Kutoa hiyo pesa unatoa 2000, ingine inapotea. Mtumba imekuwa mbaya kabisa. Bei ndio hiyo. Kuiuza ni shida. Kutoa pesa yako ni shida. Hata tunafikiria tukae tu kwa nyumba ulale uende mafuti. Otherwise serikali mtukumbuke. Mungu awasaidie mtukumbuke kabisa sisi wajini. Kwa sababu mlituambia ni bottom up. Sasa tunaona kama ni si bottom up, ni up bottom. Mtukumbuke. Mtukumbuke tafadhali. Tunaomba watu wa chini, tunaomba mtukumbuke.